Karibu duniani, mahali ambapo pumzi ya kwanza huwa ni mkopo na pumzi ya mwisho huwa ni risiti ya safari. Hapa, kila roho huingia ikiwa imefungwa kwenye mwili kama barua iliyotiwa muhuri, ikitumwa bila anwani ya kudumu, ila ikitarajiwa ijisome yenyewe. Dunia hii si ardhi tu, bali darubini ya nafsi. Ni kioo kikubwa kinachoakisi vilindi vya mtu kuliko vinavyoonekana. Ndiyo maana wenye macho husema wanaona, lakini wenye kuona husema macho yanadanganya. Karibu duniani, ambako ukweli hauna miguu lakini hujua kukimbia, na uongo una miguu mirefu lakini huteleza kwenye udongo wake mwenyewe. Hapa, muda sio mfalme, ila mfanyakazi mvivu anayependa kurudia historia kana kwamba hana kazi nyingine. Wote humlipa kwa kumbukumbu na wote humkopa kwa matarajio. Karibu duniani, mahali ambapo jana ni mzimu, kesho ni mzazi, na leo ni mtoto asiyevumilia kungoja. Utashangaa kujua, binadamu si mwili unaotembea, bali ni fikra zinazojaribu kutembea bila kuanguka. Ndiyo maana safari nyingi huanza kichwani kabla hazijaanza miguuni. Karibu duniani, ambako hata milima ina masikio na hata kimya huwa na sauti yake ya siri. Katika dunia hii, upendo ni joto linaloonekana zaidi wakati wa baridi, na chuki ni baridi inayozaliwa na moto uliokosa njia. Karibu kwenye uwanja wa hisia, mahali ambapo moyo huandika kile lugha haiwezi kutamka, na macho huharibika kujaribu kukisoma. Karibu duniani, ambapo kila mtu ni msafiri, kila msafiri ni shahidi, na kila shahidi ni msanii anayejaribu kumchoronga Mungu kwenye karatasi ya maisha yake. Hapa, tunacheka kuzuia machozi, tunalia kuosha nafsi, tunapenda kutengeneza madaraja, tunateseka kujenga mifupa. Na kama ukifika mahali ukahisi dunia imekuvaa kama koti la baridi lisilokutosha, kumbuka, dunia haikukukaribisha ili uishi kwa urahisi, bali ili ujue uzito wa kuishi. Karibu duniani, mahali ambapo uzuri ni utata, utata ni mwalimu, na mwalimu ni ukimya unaojifanya hauelewi, kumbe unajua yote. Anyways, usichomoe vya kuchomekwa.